kuwaunguza wanadamu maunguzo makubwa. Baada ya hapo, mvua ya mawe sawa na mfuko wa sementi uzito wake, inanyesha mvua ya mawe juu ya wanadamu. Je, dunia panakarika? Hapa kariki. Na nataka nikwambie, hiyo ni chai na chakula cha mchana. Hiyo sio jehanamu. Nataka ufahamu, hiyo sio jehanamu. Hiyo ni chai na chakula cha mchana. Bado iko jehanamu. Mimi ninaamini hivi kwamba watu wengi sana wataenda jehanamu wakiwa na makovu, sura zao zimeharibika, uzuri wao umetoweka. Wataenda jehanamu wakiwa na makovu. Baada ya kichapo hiki kizito, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Mwamini Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Mpe maisha yako Yesu awe Bwana na Mwokozi, na uokoke kweli kweli na umaanishe. Maana yanayokuja mbele ni mazito, hayaelezeki. Nimekusomea sehemu tu. Nataka ufahamu hiyo ni sehemu tu. Ni sehemu tu ya hayo. Lakini ujue kwamba mateso yetu yote yanayotokea sasa hivi ama yaliyotokea huko nyuma ni kimvuri cha mateso yaliyoko mbele. Kumbuka kimvuri na kitu halisi. Kama unalalamika na kimvuri, itakuwaje kwenye kitu halisi? Ama kama umeguswa na kimvuri cha chatu, unapiga kelele. Je, ukikutana na chatu mwenyewe itakuwaje? Ama unaogopa picha ya simba, picha ya simba. Itakuwaje ukikutana na simba mwenyewe? Maana majaribu na mateso ambayo unakutana nayo yanayokutisha ni kama picha ya simba, lakini hujakutana na simba mwenyewe. Simba mwenyewe ambao ni mateso kamili ni mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Hayo yatakuja mateso kamili. Kwa hiyo unayokutana nayo ni kimvuri cha mambo yajayo. Ni kimvuri cha mateso yajayo. Mateso kamili yamezuiliwa na uwepo wa kanisa. Penda msikizaji, nataka nikukumbushe. Niingie sehemu ya B. Nilikuwa na A. Hii namba mbili lakini ina A na B. Niingie sehemu ya B. Nikukumbushe kwamba kitu gani kitafanya watu wengi wabaki wasinyakuliwe? Jibu liko wazi. Mungu ni mzuri. Mungu ni mwenye huruma. Jibu liko wazi. Kitakachowafanya wabaki watu wengi ni kwa sababu ya kumdharau Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ya kudharau sadaka ya Mungu. Kudharau sadaka ya Mungu ambayo kwayo agano jipya likakamilika. Nataka nikuambie mpendwa wangu, Agano jipya ni la thamani sana, ni la gharama sana. Agano jipya ni la gharama sana, lakini watu na hasa kanisa limedharau agano jipya. Nitakwambia ni kwa namna gani. Agano jipya halikutokea mpaka Yesu alipoachana na uungu, mpaka Yesu alipofanyika mwanadamu, mpaka Yesu alivyoteswa na kufufuka, agano jipya likakamilika. Sasa mambo yaliomo katika agano jipya: moja ni kupokea wokovu kupitia mtu mmoja mwenye haki, naam, aliyekufa mara moja kwa mara zote kwa ajili ya ulimwengu mzima, ambaye ni Yesu Kristo. Wokovu haupatikani kwa mwingine awaye yote, wala hakuna sadaka nyingine itakasayo bali damu ya Yesu peke yake. Hakuna sadaka ya ukombozi, naomba nisikilize, hakuna sadaka ya ukombozi zaidi ya damu ya Yesu. Ukiweka kingine kama cha ukombozi, unatenda dhambi, unakufuru na utahukumiwa. Nakwambia, ni damu ya Yesu inatosha kwa ukombozi. Ni damu ya Yesu inatosha kufungua vifungo vyote. Kwa lugha nyingine ni kwamba lile agano limekamilika katika mambo yote. Kufunguliwa, kuokolewa, kuponywa ni kwa damu ya Yesu tu. Naingia sehemu hii. Tunaiona sehemu hii katika agano jipya kwamba agano jipya na ndilo hasa ni wakati wa Roho Mtakatifu. Agano jipya ni wakati wa Roho Mtakatifu. Labda nianzie na hapa. Kunena kwa lugha kulitabiliwa kabla hakujatokea.
kwamba kutatokea katika agano jipya kunena kwa lugha kulitabiliwa, na hakukutokea kabla ya kulipiwa. Kulilipiwa kwa gharama kubwa sana. Naam, ni Yesu kuacha ungu, kufanyika mtu, kuishi kama mwanadamu, na kufa na kuteseka msalabani. Agano jipya likakamilika la kunena kwa lugha. Isaya alitabiri, kati ya manabii waliotabiri kunena kwa lugha ni Isaya. Ukisoma Isaya ile Biblia ya King James 28 sura 28 mstari wa 11 utakuta kuna maneno haya ambayo kwa Kiswahili hayapo. Kuna maneno haya stammering lips, ikiwa na maana midomo ya kugoteza ama kugugumia. Kwa hiyo Isaya alikuwa anatabiri habari za kunena kwa lugha kwamba zitatokea katika agano jipya. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kwa thamani sana. Sasa kuna watu wanajiita wameokoka, lakini habari za ujazo na kunena kwa lugha hawatafuti wala hawajali. Nakwambia hivi, kutotafuta kunena kwa lugha ni sawa na kutomtafuta Yesu. Kutojali kunena kwa lugha ni sawa na kutomjali Yesu. Kudharau kunena kwa lugha ni sasa na kumdharau Yesu. Na sio kumdharau Yesu, ni kumdharau Baba aliyetoa sadaka ya mwanae. Na sio kumdharau Baba tu, ni kwamba unalidharau agano jipya ambalo lilikamilishwa kwa gharama sana. Kutotafuta kunena kwa lugha tu. Kutotafuta kunena kwa lugha ni sawa na kutomtafuta Yesu. Kutojali kunena kwa lugha ni sawa na kutomjali Yesu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu mtu, ni nafsi, anajitambua, anawajua wanaomtii na kumtaka na kumheshimu. Anawajua sana wasiomtaka na kumheshimu, anawajua, anawajua. Sasa kitendo, jiulize, wewe ni mwokovu, ni Mkristo wa agano jipya, umeokolewa kwa namna gani? Naam, nikisoma kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo, hiyo ni B sasa, tulikuwa A, tuko B sasa. Kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 4, Yesu alipofufuka, alipokutana nao, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba. Wasiondoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba, kwamba ni wasome, wasiondoke Yerusalemu, kwamba hawajasoma, wasiondoke Yerusalemu, kwamba ni watu wazima, wasiondoke, kwamba wameokoka sana, wasiondoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba. Hebu fikiria uzito huu. Halafu mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mpaka mwisho ya nchi. Msiondoke, mtapokea nguvu. Nataka nisikilize mstari wangu. Tunaposoma sasa Matendo sura ya 2, Biblia inasema walikuwako mahali pamoja wakingoja ahadi hii, wakiwa na matumaini ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hawakuondoka Yerusalemu kama Bwana wao walivyosema, kwamba waingoje ahadi ya Baba. Alafu kuna watu wanadanganya, wanasema kwamba kila mtu aliokoka ana Roho Mtakatifu Bwana. Kila mtu madam aliokoka anampendeza, ana Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu. Alafu ulipakwa na mafuta, mafuta yale ni Roho. Wewe unadanganywa, lakini utajua kwenye parapanda kwamba ulidanganywa. Ni afadhali ujue mapema kwamba umedanganywa. Walipoambiwa wasiondoke Yerusalemu, wangoje ahadi ya Baba, wangelijuaje kwamba tayari? Wangelijuaje kwamba tayari? Manake kuja kwa Roho kuna ishara. Na kweli kuna ishara. Kuna ishara ya ujazo wa Roho. Ishara ya kwanza, ya kwanza ni kunena kwa lugha. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, tunaona pale Roho alishuka. Palikuwa na makundi mawili pale. Kundi la kwanza ni wale walikuwa na mwabudu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka,
wa Yakobo kupitia Yesu Kristo. Kundi la pili walikuwepo wengi sana, walikuwa na mabudu Mungu huyo huyo wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, lakini kupitia Musa. Sasa roho wa Mungu ni kwamba alishuka kwa kundi lile ambalo walikuwa wanamwabudu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo kupitia Yesu Kristo. Roho akashuka kwao na kwa ishara ajabu sana. Cha kushangaza, ukisoma ile sura, walipojaa walinena kwa lugha, mimi nasema wakatoboa mpaka wakatabiri. Walitabiriji? Wakanena lugha za hapa duniani. Wale watu walipatwa na mshangao, imekuwaje watu hawa, sio kabila letu, wananena lugha zetu za kuzaliwa nazo? Wakati ilikuwa ni jambo la ajabu, haliwezekani kwa namna yoyote. Kwa lugha nyingine, wasioamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ilibidi wakusanye waone hayo. Ah, wasioamini kwamba Mungu yuko waangalie hayo, ina tosha kutoa ajabu kwamba Mungu yuko. Walishangaa sana. Walijaribu watu wengine kukejeli kwamba wamelewa hawa, wanajifanya hawani, imewaumbua pombe mpya hiyo. Petro akasimama akasema, hawajalewa hawa watu, ni yale yaliyonenwa na nabii Yuaja, akinukuu lile agano la kale, akisema haya ndiyo yaliyonenwa na nabii Yuaja, akanukuu yale maandiko. Ndio faida ya agano la kale kuwa nalo, limebeba unabii wa agano jipya. Ili ulielewe agano jipya, lazima ulifahamu agano la kale. Kwa hiyo ukisoma pale, Petro akanukuu maandiko ya Yuaja kwamba Yuaja alitabiri kwamba roho wa Mungu atamwagwa juu ya watu wote walio wake. Akaeleza vizuri, wale watu walimwelewa Petro, wakagundua kwamba kumbe Mungu anawatambua wanaomwabudu yeye kupitia Yesu Kristo. Wao si wakati wa kumwabudu yeye kupitia Musa ama mtume mwingine, ni kwa Yesu Kristo wokovu unapatikana, msamaha wa dhambi unapatikana, na Roho Mtakatifu anashuka kwao kama uthibitisho wa imani yao, kama muhuri wa imani yao. Anashuka kwao, wanagonga muhuri. Kwa hiyo waligonga muhuri, Mungu akawathibitisha mbele ya mkutano. Lakini ule mkutano, nasema walikuwa ni waungwana sana. Baada ya ile hotuba ya Petro, ukisoma ule msali wa 37, Biblia nasema walichoma mioyo yao, wakamuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hawakuuliza kwa watu wengine, waliwauliza wakina Petro waliojazwa na kunena kwa lugha. Usimuulize mtu yoyote mambo ya rohoni, hata kupa majibu sahihi, hata kama ni kiongozi wako. Usimuulize mambo ya rohoni kama Mungu hajajifunua kwako, usimuulize. Anaweza kukupa majibu fake. Angalia sana. Waliwauliza wakina Petro kwa sababu ndio wao walinena kwa lugha, wapate siri ya wao kutambuliwa na Mungu. Petro akajibu kiurahisi, akasema hivi, tubuni mukabatizwe kwa jina la Yesu. Sijajali kama mliwahi kubatizwa, mukabatizwe tena kwa jina la Yesu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, watu wote walio mbali. Naam, wapokee, wajaze. Kwa lugha nyingine, walio wa Mungu wa kweli wana roho wa Mungu, na ndio muhuri wa pekee, wanatambuliwa na Mungu kwa kuwajaza roho wake, kwamba imani yenu ni sahihi. Na huu ndio ujasiri wetu wa Kristo tuliookoka. Tuna ujasiri huo kwamba Yesu ni Mwokozi na ni mwana wa Mungu, imani yetu ni kweli. Sasa kwa kumtii Roho Mtakatifu, naam, utakuwa tayari kwa saa ile ya unyakuo. Ndiye aliyepewa kazi ya kulianda kanisa kwa unyakuo. Tafuta ujazo wa Mtakatifu, hakisha unanena kwa lugha, watafuta wataonena kwa lugha, wakuombee. Naam, jifunze namna ya kumsikia, kwa sababu
ukisoma historia kwamba baada ya kujazwa na kwanza kunena kwa lugha, alianza kuwaongoza, akaanza kuwapa ndoto za kinabii, maono ya kinabii, kusema nao mambo ya mbele yanayoendelea. Kanisa lilikuwa ni takatifu la kweli, mahali ambapo pana madhihirisho ya karama za Roho, pana utakatifu wa kweli. Na Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji. Kama nilivyosema kwamba kwa jina letu Anyitike Mwakalasya na ni mwangalizi wa kanisa PCG Tanzania, nikupe namba zangu za simu ile ya Voda 0754624756, ile ya Voda 0754624756, ya Tigo ni 0655624756, ya Tigo ni 0655624756. Naam, nipigie wakati wote kama mtanihitaji kwenye makanisa yenu, kwenye vikundi vyenu. Sifungwi na cheo cha uangalizi, sifungwi na dhehebu langu, na hudumia kwa watu wote. Na wakaribisheni sana, mnaweza kunitafuta kwa namba hizo, na Mungu awabariki sana. Naam, wokovu wa kweli una ujazo wa Roho Mtakatifu. Nakwambia hivi, ukijazwa Mtakatifu wa kweli, sisemi leo wa maigizo, wa kweli, hutatafuta manabii tena, hutatafuta vitu vya upako tena. Anatosha yeye kutoa nguvu. Alisema mtapokea nguvu akisha kuajilieni Roho Mtakatifu. Utapokea nguvu, maajabu makubwa. Haitoshi kwenye chombo cha mbali. Kama utapenda kuniita, nitakuwa tayari kusaidia. Mungu akubariki sana. Nipigie simu, nitumie message kwa mafundisho zaidi au maelekezo zaidi. Mungu akubariki sana. Asante sana. Oh,